Akili. Our health is so important. Matunda, napenda matunda. Naomba matunda tafadhali. Matunda ni mazuri kwa afya yangu na matunda ni matamu. Yani, unapenda tunda gani? Ndizi. Rafiki, ndizi zina rangi gani? Njano. Ndizi, napenda ndizi mimi. Tunda gani? Tikiti maji. Rafiki, tikiti maji lina rangi gani? Rangi ya kijani. Na ndani je? Nyekundu. Tikiti maji, napenda tikiti. Naomba tikiti tafadhali. Tikiti ni nzuri kwa afya yangu na tikiti ni tamu. Unapenda tunda gani? Machungwa! Rafiki, chungwa lina rangi gani? Rangi ya chungwa! Chungwa, napenda chungwa mimi. Naomba chungwa tafadhali. Chungwa ni nzuri kwa afya yangu na chungwa ni tamu. Unapenda tunda gani? Sijui Bush Baby anataka tunda gani. Nitampa yote. Matunda, naomba matunda tafadhali. Matunda ni mazuri kwa afya yangu na matunda ni matamu. Akili. Jinsi ya kupakua apps za ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.